makundi ambayo yameelewa hakuna tatizo. Kundi ambalo halijaelewa, unadhani kwa tamaduni na utaratibu wa chama chako ambacho tayari baadhi ya viongozi wameanza kutoa matamko, upo uungwana wa wewe kuwataka radhi labda wa Tanzania kwa kile ambacho wengine hawajakielewa, au kwa ufafanuzi huu inatosha kabisa? Karibu sana. Mimi nadhani ufafanuzi unatosha. Nataka radhi wale ambao walinielewa vibaya. Nani kuna kunielewa nilivyomaanisha, lakini kuna kunielewa vibaya. Ikaleta mtu mwingine akaona kuna ukakasi. Hiyo ni natural ya binadamu, inatokea kwamba naweza kuelewa kidogo au dhani kitofauti na aliyesema. Kwa sababu mtu anaye tafsiri uelewa ni yule anayesikiliza, kulingana na principle ya communication. Yule anayesikiliza ndio anatafsiri uelewa. Sasa mara nyingi unaweza ikatokea kwamba mtu akakuelewa vibaya. Sasa kama ni katika hali ya namna hiyo, mimi sina shida ya kusema wanisamehe kwa hilo, kwa sababu nimeweka uelewa ambao nimewapa uelewa ambao sio walivyotarajia. Okay, lakini pamoja na haya yote yaliyopita, inaonekana yako maandiko yanaandikwa. Kwa mfano, ina kaunti moja inasemekana ni jina lako wewe umeandika kwa muda mrefu maneno marefu na ukiomba radhi na ukisema kwamba unamtaja mpaka hayati JPM katika ile akaunti. Ni ya kwako kweli ama ni fake? Ni fake. Najua sasa namba ya mitandao siku hizi, mnajua watu wanavyo fake. Hiyo ni ugonjwa sasa hivi duniani kote. Mtu anakutengenezea akaunti, ana create alafu anaandika anachotaka kuandika. Hiyo post nimeiona, ni fake. Sio mimi. Unawahakikishia nini wanachama wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima kutoka kwako kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mwanza, sasa baada ya taharuki hii iliyopita? Mimi nadhani tuwe waangalifu sana wanachama, hasa wanachama wa CCM. Tunaanza kuwa tunaingiliwa kirahisi sana. Kwa sababu nilikuwa nafanya uchambuzi wa yanayotupiwa kwenye mitandao. Kuna unawezekano mkubwa kwamba wengi wa waliokuwa wanaeleza kwa uchungu mkubwa sio wana CCM. Sasa ni lazima tuwe waangalifu. Lakini la pili, kuwa waangalifu ni kuwa wawe na uwezo wa kama mlivyofanya nyinyi kutaka ufafanuzi. Sasa unakuta ni kiongozi wa chama halafu anaamua kutoa tamko bila hata kunipigia hata simu, wakati namba zangu zinajulikana, bila hata kuniconsult kwamba ulikuwa na maana gani hapa nikampa ufafanuzi. Ananituhumu kama vile nimefanya kosa, kumbe uelewa tu, au ametumia klipu za unajua kwenye mfano ile mahojiano yote ilikuwa YouTube. Ilikuwa kamili kwa mtu aliyeangalia YouTube mara nani, napata pongezi pia nyingi tu, kwa sababu anaelewa, anarudia mpaka anaelewa nilikuwa na maana gani. Kwa sababu muktadha wa jambo lazima usikilize nyuma na mbele. Nisema sawa na wanasheria wanavyosema, uwezo ukatafsiri sheria kwa kusoma kipengele kimoja. Kwa hiyo inabidi tuwe waangalifu sana, wana CCM, tuwe waangalifu. Ni rahisi sana, maana sasa hivi tumewaruhusu wapinzani saa ingine kushiriki nasi kwenye hata kwenye baadhi ya shughuli. Kwa hiyo ni rahisi sana wao kutumika na wakapenya na wakawa wanatotosha maana ya nani ya matamko ya viongozi.